maanayake kupinga kila kitu kuna masuala ya msingi tunatakiwa kwa mtu yoyote kwa kiongozi yoyote akifanya jambo jema mama apa, alikuwa anasema maua yake sisi ote ni mashahidi hapa miaka ya nyuma kabla mama samia ajawa rais alikuwa Vice president kipindi kile tuliwaona baadhi ya viongozi wengi wa vyama vya upinzani wanaishi hamishoni alikuwa God bless Lema lisu na wengineo wengi kama kina Sofie. wengine Panis, wengi hmm. tu siwezi kuwataja wote nikawamaliza hawa wote walikuwa wanaishi wapi walikuwa wanaishi uhamishoni wa kwa sababu ya kutoweka amani hapa tanzania baada ya mama samia kuchukua nchi tayari wale watu tunaona wamerudi hapa na nilishawahi kuona kripu moja ila ni mwaka gani mweshimuwa rais alivyoenda uberigiji alikutana na tundulisu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu akamwambia rudi nyumbani nakuhakikishia nitakulinda na usalama utakuwa utakuwa shwari. jamani na hili sio jema mimi nasema hili ni jema na kazi yake ni nzuri hilo la kwanza lakini la pili tunaenda kuangalia maisha ya mtanzania mmoja moja kiukweli kabisa ndugu zangu kwenye swara la maisha ya mmoja mmoja huku mtaani hali haiko vizuri tukienda kwenye uchumi tukienda hata kwenye maswara ya ndugu yangu amezungumzia maswara ye, ye ni pofeshn yake ni ualimu tukienda kwenye mambo ya tawala za kielimu na huku upande wa mekoani kwenye sekta a kilimo na karibia niseme kwenye, kwenye sekta zote hali haiko vizuri nitatolea mfano na mifano yote nai hai mwaka jana na mwaka juzi kidogo nilikuwa siku Salaam nilikuwa niko nje ya dar es Salaam nimekaa sana pale mtwara wilaya ya masasi mm -hmm. ndugu zangu pale masasi tunapozungumzia swala la umeme kuna moja alizungumzia kuhusu umeme mkoa wa mtwara kwa siku umeme unakatika mara kumi mpaka mara kumi na tano hii kwa siku moja swala la maji sasa hivi tunavyozungumza na wengine hapa ingawa wamesema ni makada wa chama cha mapinduzi na nini watakuwa mashahidi lakini ushahidi wao utakuwa ni moyoni huku mikoani kuna watu wanakunywa maji kwenye visima pamoja na ngombe na mimi nimeona kwa macho na hapa dareslam miezi michache tu iliyopita kulikuwa na changamoto ya umeme pamoja na maji waziri wa maji akasema kwamba na waziri wa nishati pia akazungumza kwamba hii ishu ya umeme inatokana na mvua kuwa ni chache pamoja, mizuri, na pamoja na maji ukosefu wa maji tumekaa wiki mbili mungu sio asumani mvua ilinyesha mpaka nyumba zikasombwa na watu wakafa lakini leo bado kuna changamoto ya umeme kuna a, a, changamoto nini? Nini? ushauri wangu kwa mwheshimiwa rais kama sasa hivi anatusikiliza na naamini baadhi ya wasaidizi wake wanafuatilia hiki kipindi ushauri wangu kwa mheshimiwa rais asimame kama kiongozi na sisi watanzania tunamkubali la pili awe yeye ana mandeti kubwa sana awameneji vizuri wasaidizi wake ndio anayemferisha sio kila taarifa anayopata kwa wasaidizi wake anazichukua 100% kama ilivyo Hao ndio anayemwangusha. Asante sana